Kwingineko ni kwa katika makala yetu kuhusu Ifahamu China, nishati mbadala ambayo nishati mbadala inayozalishwa nchini China imefikia kiwango cha kilowati bilioni 1.3. Katika nusu ya kwanza ya mwaka 2023, China imeshuhudia ukuaji mkubwa wa uzalishaji wa nishati mbadala, huku kukiwa na juhudi kubwa za kusukuma maendeleo ya nishati safi. Ofisi ya utawala wa nishati ya kitaifa imesema uwekezaji wa nishati mbadala wa China sasa unazalisha kilowati bilioni 1.3. Uzalishaji wa nishati mbadala nchini hapa umefikia takriban kilowati bilioni 1.32 katika nusu ya kwanza ya mwaka huu wa 2023, na kuongezeka kwa 18.2% ikilinganishwa na kipindi kama hicho mwaka jana. Hiyo inachukua 48.8% ya uwezo wote wa uzalishaji wa umeme wa China, ambayo kihistoria inapita uwezo uliowekwa wa nishati ya makaa ya mawe. Uzalishaji wa nishati ya upepo uliongezeka kwa 13.7% mwaka hadi mwaka, hadi kilowati milioni 389, huku nayo nishati ya jua ikifikia karibu kilowati milioni 470, ikiwakilisha ongezeko la kila mwaka la 39.8%. Ikiwa ni nchi inayoongoza kwa nishati mbadala duniani kote, uwezo wa uzalishaji wa umeme endelevu wa China ulifikia jumla ya kilowati bilioni 2.71, ikiongezeka kwa 10.8% mwaka hadi mwaka. China imeongeza uwekezaji wake wa nishati mbadala kwa miaka mingi kama sehemu ya harakati zake za maendeleo ya kijani. Katika miezi sita ya mwanzo ya mwaka huu wa 2023, jumla ya uwekezaji wa makampuni makubwa ya umeme ya China katika nishati ya jua iliongezeka kwa 113.6% kwa mwaka hadi yuan bilioni 134.9.